Assalamu alaikum, mambo vipi? Hope mpo salama. Leo kwenye Duka Huru Podcast, mimi ndo niko kikaangoni. Nimeulizwa nataka nikuulize maswali lakini niulize na watu wengine wanaofaiki. Nikasema sawa, mimi ni nani kidawa nikatae kujibu maswali yenu. Na ananiuliza maswali leo ni office admin wetu, lakini pia ni mtu anahusika na maswala ya finance ya ofisi yetu. G au Sister G. Hapo sio namuita Sister G. Niambie Sister G, maswali yako ni yapi ambayo umeleta kwa wananchi? Haraka haraka nimefunga, twende mbio mbio. Maswali yangu ninakutana na watu wengi wanauliza. Anakuambia nina mtaji wa milioni 10 au milioni 5. Je, nifanye biashara gani? Okay. Sasa ni wajibu biashara ya kufanya. Yaani mimi binafsi kwanza naona kama sio sawa kuuliza hivyo, yani yeye kuuliza kwamba nifanye biashara gani. Mimi binafsi naona kama sio sawa. Sasa nikasema labda nikuulize wewe mtaalamu. Je, mimi niko sawa au wako sawa kuuliza? Of course sio sawa kuuliza nifanye biashara gani. Kwa sababu hakuna jibu la biashara yote ambalo litakuwa ni zuri au baya. Biashara yote ya kusimuliwa ni biashara nzuri. Sasa hivi ukiambiwa Mererani inavyotajirisha watu, utatamani kwenda, lakini sio rahisi hivyo. Ukiambiwa sasa hivi Kongo kuna madini, sijui kuna miti ni dawa, utatamani kwenda, lakini sio nyepesi kiasi hicho. Kwa hiyo jibu la kusema nitapewa jibu biashara gani nifanye sio sawa. Inachotakiwa ni mtu yeye mwenyewe angalie. Kwenye biashara tunasema kuna vitu vya kuzingatia. La kwanza unaangalia uhitaji. Uhitaji ni nini upo hapa? Na kila sehemu kuna uhitaji. Ukienda vijijini kuna uhitaji, mijini kuna uhitaji, shuleni kuna uhitaji. Shuleni unahitaji nini hapa? Eneo lilopo kuna uhitaji wa kitu gani? Ukishaangalia uhitaji, unaangalia upatikanaji. Nishajua kuna uhitaji labda wa nguo, upatikanaji. Je, ni upatikanaji wa uhakika? Ndio. Je, naweza nikamudu? Ndio. Ndio tunaangalia. Kwa cha kwanza uhitaji, upatikanaji. Cha tatu unaangalia capital. Je, ninaweza kufanya hichi kitu sasa hivi? Naweza, siwezi. Au naweza kufanya, sawa. Cha nne, itakuwaje, nitaifanya katika namna gani? Ndio inaitwa business model. Business model, nitakuwa na winga, nitafungua eneo, nitakuwa napeleka kwa demand. Kwa hiyo biashara ukijibiwa, unaweza kujibiwa biashara fulani ndo nzuri. Nifanye biashara gani? Biashara fulani. Je, mtaji unao? Business model unajua? Upatikanaji wa kile kitu upo? Je, uhitaji upo? Lazima uwe ndo ujue ile maswali. Kwa hiyo I think before mtu ajauliza lazima ajiulize haya maswali manne. Okay. Kuna mtu aliwahi kuuliza akasema anauliza kwanza hakuwa na issue ya mtaji kabisa. Anasema anajiuliza afanye biashara gani. Nikamuuliza wewe uko wapi? Yaani eneo alilopo yeye. Akaniambia yupo Kariakoo. Yaani nilishua pause, yaani hata kumjibu. Nikasema wewe uko Kariakoo. Si unaangalia tu hata kitu ambacho kina uhitaji kwenye mazingira yako. Akaniambia sasa mazingira yangu ni Kariakoo. Nikamwambia sio lazima iwe ni pale pale. Je, ilikuwa sahihi kumjibu hivyo au ni? Ulishasikia msemo wanasema penye miti hapana wajenzi. Yaani ukiwa psychologically tukipewa machaguzi mengi tunachanganyikiwa. Na ndio maana sasa unaona watu waoi au waoane. Lakini sivyo wanawake wako na wanaume wapo. Ni kwa sababu machaguzi ni mengi. Ukitaka kumuoa Suzana unamwona Zaituni, mbona kama zaidi ya Suzana. Ukitaka kuolewa na John unaona kama Abdalla akakaa vizuri zaidi kwa sababu machaguzi ni mengi. Zamani wazee wetu walikuwa naoa, binti alikuwa ni mmoja mtaa mzima. Kwa hiyo unashambulia kama pengo anavyosema, unashambulia, unachukua mtu unaweka ndani. Sasa machaguzi, yule yuko Kariakoo anaona vitu vingi paka anachanganyikiwa. Sasa niuze duveti. Kila kimoja anakiona kinalipa. Na watu wanapata hela sasa. Hapa inabidi. Kwa hiyo kitu inatokea. Na ndio maana wanasema the best way mtu anaweza kupata idea ya biashara au asichanganyikiwe akiwa anasafiri. Safiri, angetoka pale Kariakoo aende Bagamoyo, aende Tanga, aende Arusha, aende Moshi. Angeona kabisa naona huko Moshi unahitaji viatu. Naona Tanga unahitaji, kwa hiyo angepata idea. So safiri saa nyingine utajifunza kutoka kwa watu wengine. Okay, kwa vijana wajifunze kwamba nikiwa niko sehemu yenye fursa sana, hebu toka. Nitoke nikatafute fursa ziko huko mbali mbali. Saa nyingine fursa mfano Tanzanite haiuzwi Mererani. Inachukuliwa inapelekwa sehemu ambako hamna Tanzanite. Gold inachimbwa Mwadui, Shinyanga, inachimbwa Geita, lakini hauwezi ukaiuzia pale pale Geita. Unaitoa unaipeleka soko la madini. Kwa hiyo uwaga bidhaa inaweza kawepo sehemu usione faida yake.
Lakini Kilimanjaro iko pale. Lakini watu wa pale hawapandi. Mtu wa pale anakuambia siwezi kupanda. Kwa hiyo Kwa hiyo lazima mtu atoke angalie mahali ambako watu wanahitaji hizo fursa. Okay. Haya, na swali lingine. Okay. Kuna mtu amesema hivi, nimefungua biashara ya kuuza nguo za kike. Lakini nimegundua wateja wangu wengi wapo mtandaoni. Na nimefungua frame ipo Sinza. Je, nifunge duka niendelee na mtandao au nifanye kote kote? Lakini asilimia kubwa wateja wangu wako mtandaoni. Yaani hata kama wateja wako wako physical, lazima ufanye na mtandaoni upate wateja wa mtandaoni. Kama wako mtandao lazima ufanye na physical waje physical. Kwenye biashara ili isife tunasema at least iwe na source 5 mpaka 7 za kupata wateja. Upate wateja kupitia watu, word of mouth. Upate wateja kupitia matangazo, advertisement. Upate wateja kupitia mahusiano, inbound marketing. Upate wateja kupitia word of mouth, watu wa kutangaza, social proof. So unapopata wateja kupitia njia nyingi inakupa guarantee ya kutengeneza faida, guarantee ya faida. Kwa kama una wateja mtandaoni, weka na duka. Kama una wateja kwenye duka, fungua na account mtandaoni, yani upate kote, kwa sababu uweze kufanya biashara ukategemea source moja ya income, utafunga. Okay. Utafunga. Okay. Na swali lingine. Pole mwalimu. Nina biashara ya keki. Nimefungua frame. Lakini naona inanibana. Nawaza kufanya kwenye nyumba. Ila nawaza, je, wateja wangu wala kupita itakuwaje? Sijui nani alisema ya notion kwamba ukiwa na frame na ukiwa na ofisi nyumba kuna utofauti. Hamna utofauti. Watanzania wengi wanaenda China, wanaenda kwenye nyumba za Wachina. Ni unavyoiweka. Tumeona Wahindi na Waarabu Tanzania wanatumia nyumba zao. Anaishi hapo gorofani chini ameka biashara. Ni wewe unavyoseti wateja wapita nje wanapita. Ukiwa na bango watajua tu kuna uzo keki. Ukiwa so hivyo, lakini kingine pia toka nenda kwenye event nyingi. Event, activity mbalimbali, unakuwa unaongea na watu, unawakaribisha kwa ajili ya testi. Kwa kuna siku una testi. Tengeneza keki ambazo haikukosti. Ika varieties. Mwambie jamani leo ni testing day. Kwa watu watakuja watatest zile keki zako, watashawishika. Kwa hiyo sidhani kama kuna utofauti wote, kwa sababu ni quality na uzoefu na huduma yako unaoitoa kwa watu ndio inafanya watu wanakufuata na kana wewe, lakini sio location. Nishakutana na mteja mmoja alisema, na nimeona kuna watu pale wamekaa, yani ofisi zao zimejificha, lakini kila siku wanaingiza mzigo mpya, anajiuliza wanauzaje? Okay. Sio sababu. Hata kidogo. Akiamua kuhamia kwa ajili ya space, yahamie tu. Asitafute sababu. Okay. Asante mwalimu. Mimi kwa kweli maswali yangu yameishia hapo. Naomba kama mna maswali mengine mtauliza kwenye comments. Haya jamani, karizika na maswali yake, na wewe pia unaweza kuuliza maswali yako afu nitakuja nitayajibu. Tutakuwa tunafanya podcast moja kwa wiki ya kujibu maswali yenu. Alafu tutakuwa tunafanya podcast moja itakuwa inaitwa live podcast. Tutakuwa tuna record lakini tunafanya live katika mitandao ya kijamii, lakini kwa recorded tutaipata pia kwenye podcast account yetu. Usiache kusubscribe, share, like, comment, acha maoni yako. Chochote unachokitaka andika kwenye comment. Tutakiwa tunakufanyia kazi kidogo kidogo. And this is Duka Huru. Let's all win.